Viongozi na wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi wameanzisha mchakato wa kuandikia Umoja wa Mataifa barua ya kulalamikia kutekelezwa ama kutelekezwa na serikali, wakidai kuna mauaji ya kiholela yanayoendelezwa na maafisa wa polisi kwa madai kuwa ni wezi wa mifugo. Wakibeba mabango ya kulalamikia dhidi ya mauaji ya kiholela, wakazi hawa wanasema serikali imefeli kuimarisha usalama katika maeneo ya mpaka wa kaunti za Pokot Magharibi, Turkana na Elgeyo Marakwet. Tangu mwanzoni mwa mwaka huu, watu zaidi ya 12 wameuawa katika hali isiyoeleweka, huku wawili kati yao wakitekwa nyara na kuuawa. Wawili hao walikuwa wameachiliwa kwa dhamana kwa shtaka la wizi wa mifugo, kisha baadaye wakapatikana wameuawa. Kwa sababu kuwa watu si suluhu, kumaliza watu si suluhu ya mambo kama haya. Najua ya kwamba tumekuwa na changamoto hii, conflict kati yetu na majirani wetu, kati yetu na Marakwet, kati yetu na Turkana, lakini haijafika kiwango hii ile tunaona kama ni kwamba serikali imehusika. Viongozi wa eneo hili wakiongozwa na Gavana John Lonyang'apuo, wabunge Samuel Moroto, Peter Lochakapong na wakilishi wa wadi wameipa serikali makataa siku tatu kuwanasa wahusika wa mauaji yanayoendelea katika maeneo ya mpakani. Hata badali mkora akupike, lakini sio mtu wa serikali ambaye alipewa bunduki, alihapa kwanza kwamba atakulinda maisha yako na mali yako, alafu unapata kwamba yeye sasa ndiye anakuja kumaliza watu. Peana report. Ile uchungu tuko nayo haipimwi, iko kubwa sana, tumeumia. Inawezekanaje mshea kanisa mwenye nafanya biashara ng'ombe akawawa hapa saa hii? Spice Hotel, Yasin Hotel, Katumini Supermarket inauzwa sukari. Saa ngine sukari inatoka Uganda, inatoka hata ngine metokanga Somalia, ngine meiko huko. Iko rangi ya wishi ya sukari. Viongozi hao wanasema serikali imefeli kuwapa ulinzi wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi, na sasa huenda wakaelekea mahakamani kuishtaki serikali. Collins Shitiabai, Runinga Citizen, kaunti ya Pokot Magharibi.